I know your mom is a shit. So. Yeah, you go poor. For John, the poor. Rather, Comito. Comito, you are political for sale. You are political for sale. I never go in there. So, who's a possibility man to toy, bro? I am there, someone here with Dan. Aye, mama ya kuombe ya bana. Lakini sina shida mwezeshi, hata shida bifu na yejua, ananyambianga niachane na pombe mara mingi. So, wacha ni, hiyo nisikizana, wacha ni bebe msalaba yangu. Haina shida, nimeuliza tu. Sawa. Kwa.